Deputy President, whatever you speak is what Kenyans want to hear. Hii inchi iko na katiba. Na ni katiba tuliambiwa kama sio sasa ni sasa hivi. Na katiba hiyo hiyo ndio imeleta uchaguzi tumefanya mwezi wa nane. Na imeweka serikali kikamilifu. Pia mimi nataka kuomba makanisa yetu. Saa ile mnatuambia tuongee na Mheshimiwa Raila, kabla hajaongee na sisi mfunzeni Biblia, kwa sababu Biblia inasema hakuna mamlaka yoyote itatawala bila baraka ya Mungu kukubali. Kwa hivyo akubali utawala ambaye iko ya Mheshimiwa William Ruto kama rais na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kama naibu ya rais na wale viongozi wengine. Ya pili, mimi nasikia hapa tumesema Raila anaongoza maandamano.